hatua ambazo maafisa wa ulinzi ama kitengo cha ulinzi kimeweza kupiga hatua katika miaka kumi ambayo yeye amekuwa amiri mkuu wa jeshi. Sherehe yenyewe itakamilika na Rais Uhuru Kenyatta akikagua gwaride ili kuashiria tu kukamilika kwa ile hafla. Kumbuka kwamba wakati ule pia tuliweza kushuhudia Rais mwenda zake Daniel Torotich Arap Moi pia alipokuwa akistaafu mwaka 2002 aliweza kuandaa tu hafla kama hii. Ni hafla ambayo ilifanyika katika uwanja ama katika eneo la Langata Barracks tu hapa. Unavyoona pale kwenye runinga ni bendi tu ya KDF hapa wakiwa wanafanya maandalizi, wanaonyesha weledi wao kabisa katika kile wanachofahamu zaidi mbele ya watu ambao wameketi katika maeneo mbalimbali. Maafisa wa ulinzi kutoka vitengo mbalimbali wameketi pale wakisubiri tu wakati wowote Rais Kenyatta anawasili. Na ndio hivyo sasa unaona wale bendi pamoja na maafisa wengine wa ulinzi wana mechi pale. Hii inaashiria kwamba wakati wowote kutoka sasa huenda amiri mkuu wa jeshi nchini Rais Uhuru Kenyatta atawasili wakati wowote kutoka sasa.